sehemu yoyote ya Kenya. Na nilishasema hiyo zamani. Sijui hawa watu hawakusikia ndio wanaenda kusumbua wazee tena mambo ya madeni. Mimi nataka niwaambie hivi. Kuna deni tu moja ambayo iko. Na deni ni mimi na Uhuru Kenyatta tukiendesha serikali ya Jubilee tutimize yale ambayo tuliwaambia wananchi wa Kenya tutafanya. Mambo ya barabara vile nimewaeleza, mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya TTI, vijana wapate kazi, tuendeshe mambo ya Big Four. Hiyo ndio deni sisi tuko nayo ya wananchi. Wananchi hawana deni na sisi. Sisi ndio tuko na deni ya wananchi kutimiza yale tuliahidi manifesto ya Jubilee itafanya. Na mimi nataka niwaambie hivi. Tukielekea mbele kama chama ya Jubilee, nia yetu ni kuunganisha Wakenya wote tuwe wananchi wa taifa moja, tuhakikisha kwamba Kenya yetu inaenda mbele. Mimi nataka niwaambie hivi wanajumuiya, Biblia. Na mimi nimeshukuru sana vile umeongea bwana mhubiri wetu wa siku ya leo. Umetueleza tusisahau mahali Mungu ametutoa. Kuna wakati hatukukua taifa, leo sisi ni taifa. Kuna wakati hatukukua na mambo mengi, leo tuko nayo kwa sababu ya Mungu. Jihadharini na manabii wa uongo. Wanakuja kwenu wakivalia ngozi ya mbuzi, lakini kule ndani ni umbwa mwitu wakali sana. Kabisa. Mimi niwaambia mjihadhari. Kabisa. Kwa sababu sasa mumeletewa kule bunge ati mupitishe sheria ya kuzuia mambo ya sadaka na michango kanisani, ati mambo ya Mwenyezi Mungu isiweze kwenda mbele. Mimi nataka niwahadharishe kwamba kwa sababu tumepiga hatua kama taifa. Kuna wakati hatukukua taifa, leo sisi ni taifa. Mali yetu imeongezeka. Tuko na barabara. Che sheria ati kukwamisha kazi ya Mungu kanisani. Mutapata hasira ya Mungu na mutaangamia katika dunia hii. Hawa manabii wa uongo, mujihadhari na wao. I am warning you as a Christian and as a leader that any leadership that forgets that once we were not a people, today we are a people. Once we were not a nation, today we are a nation. That you are going to legislate on how to sabotage the word of God and the spread of the good news of Jesus Christ in our churches, that is the day you will perish. Tunaelewana ama tuelewani jamani? Mimi sikuwaambia, nimewapatia habari hiyo mapema. Mujihadhari. Mupitishe sheria nyingi, tuko na sheria mingi ambayo tunataka ipitishe kule bunge. Hiyo mfanye. Hii ya kugombana.